Mnajua 2022 katika kinyang'anyiro cha urais tuko na watu ambao wanatafuta urais. Lakini wale watu katika wale watu wanatafuta urais, yule mtu ambaye anaweza tatua shida zetu za uchumi ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Mnajua vizuri sana sasa hivi bei imepanda ya bidhaa. Hata wamama hapa wanalipa ushuru mingi kabisa. Bei ya kodi imepanda. Bei ya vyakula imepanda. Yule mtu ambaye ako na expertise ya kuwasaidia nyinyi wachuuzi wa hapa chini ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Sisi tumekuja kuwaomba kwa unyenyekevu kwamba Kenya sasa hivi, mnajua vizuri sana tuko na ndume wawili, tuko na Raila Odinga na tuko na William Ruto. Mnajua Raila Odinga akiwa rais leo, watu Kenya nusu watafurahia na nusu watakasirika. Mheshimiwa William Ruto akipata leo, Kenya nusu itafurahia na Kenya nusu itakasirika. Yule mtu ambaye anaweza ka Kenya pamoja na watu wote wafaidike ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Sisi leo tumetembea hapa Kisii. Wangapi wanaunga mkono hiyo? Sisi tunaomba tafadhali. Amesema nikuje niangalie maslahi yenu hapa leo. Kama mtamkaribisha hapa Kisii, mimi mwenyewe nitamleta hapa. Na ametuambia tutafute candidates wa chama chetu cha ANC. Leo tumekuja